mashindano ya ziara ya gofu ya KCB iliondolea katika uwanja wa gofu wa Nakuru. Siala alisajili jumla alama 43 na kuwabwaga wanagofu wengine 250. Joseph Mwangi alimaliza katika nafasi ya pili katika na alama 40, huku Margaret Mutwasi akisajili alama 39 na kutoa ushindi kwa upande wa kinadada. Ziara ya gofu ya KCB sasa kwa Afrika Mashariki itaelekea katika eneo la Rimuru, kaunti ya Kiambu mwezi ujao. Today's golf was good. The first nine was the best. A few birdies and a few bars. Parting shot to the sponsors. Thank you for organizing this, and to the organization and to the committee Nakuru. Yes, welcome. Come back again so that I can win again.